Yes, what's good, my people? Hope mtakomko poa. Ninyi wa travel agency hapa kama kawaida. Na nataka niwajulishe kwamba nipo ofisini kila siku. Ofisi yetu ipo Sinza kumekucha, PR Complex floor ya kwanza, office number 33. Karibu sana, eh bwana. Na tupo wazi kila siku ila by appointment only. Unapiga simu 0710655529, unaweka appointment na kupangia muda na siku, ndo unakuja ofisini. Ndio taratibu uko hivyo. Na pia utalipia fee shilingi 1,050 kuja ofisini ili kuepusha usumbufu na kukimbiza wale wasumbufu ambao hawako serious wanataka kuja kusumbua tu. Ndio dhumuni la kuweka fee. Eh bwana, karibu sana ofisini kwetu Sinza kumekucha PR Complex. Dig not a travel agency, tupo wazi kila siku by appointment only. Okay? Na pia nataka niwaambie process za visa zinaendelea kama kawaida. Watu visa wanapata kama kawaida. Mambo yanaenda vizuri, nashukuru Mungu. Na wapo wateja wangu wengi sana ambao wamepata visa sasa hivi, wameunganisha michongo ya kazi, wanaingia zao makazini, eh bwana. Kama na wewe uko tayari unataka kuanza process ya visa, ni take Dinyota Travel Agency, uje nikufanyia process zote za visa, kila kitu ambao gharama ya visa ni dola 1,500 sawa na milioni 13. Utaanza na advance nusu yake, afu utakuja kumaliza nusu baada ya process kuisha ukishapata visa yako. Gharama ni dola 1,500, naomba elewa, ni milioni 13. Sio milioni 9, ile ilishaishaga miaka mingi sana, ilishapita ile. Kwa hiyo nataka niwaeleshe hicho ndugu zangu, tupo pamoja. Dinyota Travel Agency nipo. Nipo Bongo kila siku. Eh bwana, ofisini tupo wazi kila siku by appointment only. Ni check fast and kuunganishia mchongo. Na pia kama uko Marekani tayari unataka mchongo wa kazi ama mchongo wa makaratasi, ni check. Kama unataka mchongo wa makaratasi, ni check. Hususan wanawake. Wanaume wapo wengi sana hapa. Wakufanya nao mchongo wa makaratasi chap chap, uchukue makaratasi yako na wewe uwe free sasa kurudi nyumbani Tanzania, kurudi tena Marekani, yani uwe free. Kama unajua unatamani kuwa kama mimi, una uwezo wa kuondoka Marekani, kuja Tanzania, kurudi tena Marekani vile unapojisikia na ufanye kazi uwe free yani. So njoo tufanye mchongo wa makaratasi chap chap, mambo yaende. Tuko pamoja ndugu zangu.